Samuel, ni kitu nitaongelea ni kitu moja, kitu mbili. Na hizi vitu mbili naongelea Kasagwa, naongea Ruto. Mimi nashinda watu wakikuja kutuambia ati Ruto amezungukwa na makateli. Si ati Ruto amezungukwa na makateli. Kateli mkubwa ndiye amezungukwa na makateli wadogo. So ukiangalia tukianza tukitoka tukianza 2007 2013 2017, muangalie vile maisha ilikuwa, alafu mkuje mniambie 2023 mwaka tu mmoja tu yenye huyu Ruto amekalia kiti, sasa hii maisha imekuwa nikana kwamba tumechimbiwa kwa shimo. Na mimi nitakuja kuambia hivi Ruto, kama wewe ni mwanaume unasemanga wewe ni mwanaume unapatia nanga, unaambianga watu wachague vitu tatu. Pia wewe inafaa uchague vitu tatu. Kitu ya kwanza, wewe unasema una deal na makateli. Wewe kwanza wewe jidili na wewe mwenyewe. Jue ndo kateli mkubwa. Jua wadogo wakufuate. Kitu ya pili, wewe ulisema watu wahame. Wa nini? Mlisema watu vizuri. Kama uweza hama Kenya, uwekwe ndani. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza uwekwe ndani. Kwa vitu zenye umefanya hii miaka yenye ilikuwa nyuma. Ya mwisho, hii Mbinguni yenye unatuambianga kuenda. Hii Mbinguni ndio tunataka wewe ukuwe wa kwanza kuenda. Juruto wewe akili yako inakudanganyanga, akili yako inakudanganyanga vibaya sana.